Eh, dah dah. Eh, ni unak. Ah. Shangazi yako kaja. Nani? Anti Tabu. Anti Tabu. Yupo kitini hapo alafu ananidai mimi. Kajifiche ndani mimi nitashirikiana naye. Wewe ushirike naye una hela kumlipa? Ah, wasubiri. Nimbia kule ndani kajifiche. We. Hala Anti Tabu. Mwanangu huyo. Hapo tu ndo unapotendana na vitu. Mimi sije kushiriki umisi. Wewe na ubonge wote umini. Niwe misi. Hata majaji wenyewe wanaweza kukataa. Utanitia chooni ukija usimkute na kigezo chake. Don't cry, come inside. Pumbavu zinichanganya. Mimi sitaki makalai hapo. Mimi nataka hela. Nataka hela baba yako mwambie nataka hela yangu kama mwambie. Kama mwambie sisi maana hizo kutaka. Absent. Absent wapi?